wanafunzi, karibu tena katika somo la leo. Ni darasa la nane. Leo tunataka tuangazie sarufi tena, maana tuliposema pale mwanzoni, ikiwa hujui ngeli basi hujui Kiswahili, na ngeli hiyo iko ndani ya sarufi. Katika sarufi leo tunaangazia sentensi pamoja na viambishi ngeli. Viambishi vya ngeli ndio vinakusaidia mwanafunzi kujua nomino fulani iko katika ngeli gani. Leo tunaangazia ngeli ya ui. Ngeli ni nyingi, lakini leo tuangazie ngeli ya ui. Ui inachukua upatanisho wa viambishi m katika umoja na mi katika wingi, ama mwi katika umoja na mi katika wingi, mu katika umoja na mi katika wingi. Inategemea ni nomino gani ambayo umetaja. Kwa mfano, mti itakuwa miti, mzigo mizigo, mkono mikono. Ile inaanza na mwi ni mwiba miba, mwezi miezi, mwaka miaka. Ile inaanza na mu itakuwa ni muwa miwa, muundi miundi, muhula mihula, katika umoja na katika wingi. Mfano katika sentensi ni mto umefurika, kwa wingi itakuwa ni mito imefurika. Mwiba ulinidunga, kwa wingi itakuwa ni miba ilitudunga. Mti umepandwa pale, kwa wingi itakuwa ni miti imepandwa pale. Muwa umekatwa, miwa imekatwa. Mwangaza unaonekana, miangaza inaonekana. Sasa wanafunzi, ningependa tuje tuone viambishi katika ngeli ya ui. Tukiangalia viambishi kwa jumla, kuanzia virejeshi na vivumishi vya sifa katika ngeli ya ui. Ya kwanza, mfano tumechukua mfano ule ambao tumetaja pale, ambao ni mti. Wingi wa mti ni miti, na ni ngeli ya ui. Katika kirejeshi hapa tutasema mti ume. Ukitumia kirejeshi o, tutasema mti ambao. Kama ni mingi, ni miti ambayo. Ukitumia unganifu katika kutaja nomino mti, utasema mti wa. Kwa wingi utasema miti ya. Ukitumia kiambishi cha pekee enye ama enyewe, utasema mti wenye. Ikiwa nyingi itakuwa ni miti yenye. Umoja itakuwa mti wenyewe, mingi itakuwa ni miti yenyewe. Katika kivumishi pekee ote ni mti wote, kwa wingi ni miti yote. Tukirudia hapa tena, oote itakuwa ni mti wowote na miti yoyote. Vumishi vya pekee. Katika sifa, vumishi vya sifa, tunasema mti mweupe au miti mieupe kwa wingi. Kivumishi kingine cha pekee ngine, itasema mti mwingine au miti mingine kwa wingi. Mwingine ni kwa umoja, mingine ni kwa wingi. Vumishi kia sifa tasema mti safi ama miti safi. Maana kivumishi cha sifa safi ni kivumishi ambacho hakitumii kiambishi ngeli. Kinabaki hata kama ingekuwa ni maji, hata kama ingekuwa ni mti ama mua, itabaki kuwa safi, umoja na wingi. Na vikanushi tasema mti hau. Mti haukatwi kwa mfano, ama kwa wingi miti
haikatwi. Hivyo ndio viambishi katika ngeli ya ui, tukitoa mfano wa mti. Na mifano ni mingi sana ambayo iko katika nomino za ui, na mfano ni mti, mua, kama tulivyotaja hapo awali. Ukizingatia hayo wanafunzi, bila shaka Kiswahili kitaendelea kugobea ndani yako na utakielewa na utakitumia, na vile unavyokitumia katika mazungumzo na mawasiliano unakikuza Kiswahili na ukipenda na kukufurahia. Asante kwa leo, tukutane tena wakati mwingine.